kukaribisha ndugu mpendwa mtazamaji wetu katika kipindi hiki cha kuchambua leseni. Na leo hii tunaingia katika lesoni ya kumi. Tumekuwa tukiangalia mambo ya pambano kuu, ambapo tumejifundisha mambo mengi zaidi ambayo Mungu anataka tuweze kufahamu katika kuota hii ama robo hii. Kwa sababu hiyo tunakuambia ukaweze kujongea, angalau tukaweze kupata ni yapi ambayo Mungu anataka tukaweze kusema kwa pamoja. Na siko peke yangu hapa, niko na ndugu Robert Ogechi, ambao tutasaidiana kwa pamoja katika kuchambua lesoni hili la kumi. Ndugu Robert, unaweza kumsalimia mtazamaji. Mtazamaji, tunakusalimu kwa jina la Yesu na tunakaribisha. Songea karibu, tuandamane hadi tamati mwa kipindi cha leo. Ninaye wakaribisha nyote ni ndugu Anthony Okongo. Karibuni muweze kuwa nasi katika kipindi ambacho tutaweza kujadiliana lesoni hii. Kwa hivyo ndugu Robert, utatufungulia kwa maombi. Baba na Mungu wetu tupendaye, tuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa maana umekuwa nasi tangia kipindi kilichopita hadi tumeweza kukutana tena leo katika kipindi kingine. Tuomba Roho Mtakatifu atufunulie iliyo mapenzi yako, na hata mtazamaji aweze kumfunulia tukaweze kuelewa yaliyo mapenzi yako. Ansa nasi na umalize nasi, ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante sana. Tunaingia moja kwa moja katika mada kuu ambayo tunazungumzia leo hii. Inasema ya kwamba umizimu wafichuliwa katika lugha ya Kiswahili. Kwa wale ambao tuko na leseni ya lugha ya Kiingereza, tunazungumzia spiritualism exposed. Hili ndio jambo ambalo tunataka kuweza kuiangalia, na tunakuomba kwamba ukaweze kujongea angalau tukaweze kufahamu ni jambo gani hili ambalo tunastahili kuweza kujua kutokana na jambo la umizimu spiritualism. Shetani amekuwa akitumia mbinu tofauti katika kutaka kugandamiza neno la Mungu. Tumekuta kupitia katika leseni hii ndugu Robert tulipoanza, akakuta kwamba ametumia viongozi ama wakuu wa inchi, wakuu wa kidini kutaka kuficha neno la Mungu. Kulikuwa na wale ambao walikuwa wanauawa physically kwa sababu walikuwa naeneza neno la Mungu. Alipoona ya kwamba mbinu ama mitego hii imekuwa imegunduliwa, anajaribu kuleta mbinu tofauti. Kwa hivyo leo hii tunapotaka kuangalia neno la umizimu, tutaweza kugundua kumbe umizimu pia ni njia mojawapo ambapo shetani anatumia sana kutaka kuweza kubadilisha mawazo ama fikira ya wale ambao ni waumini. Wale ambao wanataka kujua neno la Mungu, na sio waumini tu, bali ni watu ambao ni mataifa katika ulimwengu huu, kwa sababu Mungu anataka tuweze kumfahamu yeye kupitia kwa kweli zake. Lakini shetani pia analeta mawazo yetu na fikira zetu kuweza kutuchanganya kwa yale ambao tunayaona, kwa yale ambao tunayasikia, na kwa yale ambao tunayawaza. Kwa hivyo anatumia mawazo, anatumia macho, anatumia masikio. Kwa hivyo kila ambacho unasikia, kila ambacho unatizama, kila ambacho kinaingia katika mawazo inaweza kukufanya ukaweze kupotoka na ukaweze kumsahau Mungu. Na ndiposa tunaweza kukukaribisha katika lesoni hii ya umizimu. Ndugu Robert, umizimu, spiritualism, naweza ukatufata kutufafanulia ni nini haswa? Spiritualism ni zile vitu ambazo watu huwa wanasifanya ama katika hile mawazo ya kufikiria. Tunapoingia katika mwanzo, tunaona kwamba Mungu alisema kwamba hakika mtafanya nini? Mtakufa. Naye shetani akaleta uongo, akasema kwamba hamtafanya nini? Hamtakufa. Sasa hapa tunaona kwamba umizimu umeweza kuingia kwamba na ule uongo kwamba hamtafanya nini? Hautakufa. Leo hii Robert akifa, mimi ninajua kwamba hatazikwa, na hata Biblia inatuambia kwamba atarudi kwa mavumbi. Lakini tunaona kwamba kuna wale ambao wanatudanganya kwamba ukifa leo hii unakuwa umebadilisha katika hali hii yenye uko saa hii, unaenda kuwa katika hali nyingine. So hiyo ndio tunajaribu kuangalia kwamba ni kweli ni mtu akifa leo hii. Anthony leo amekufa. Na tunaona kweli amewekwa kwa kaburi. Tena anabadilika, anaenda kuishi maisha mengine ama anaenda mbinguni direct.
hayo ndio baadhi ya yale mambo ambayo tunataka kuzungumzia katika siku ya leo, na tukaweze kuona kweli ni kweli mtu akifa anaenda wapi. Yes. Na ni nini inafanyika. Asante sana ndugu Robert. Kwa hivyo nimejaribu kuangalia maana halisi ya umizimu. Na nikagundua kumbe umizimu imetokana na dini. Najua dini imezidi kupotosha watu wengi katika ulimwengu huu. Kumaanisha kumbe shetani anatumia dini kuweza kuwapotosha watu. Kwa hivyo umizimu ni njia mojawapo ya dini ama zile itikadi kali ama mafundisho ambazo zinaingia katika mioyo ya watu ama katika mawazo ya watu, kumaanisha kwamba wale ambao ni wana mizimu wanafundisha ya kwamba wale watu ambao wamekuwa ni wafu, hata kama una ndugu yako, una jamaa yako ambaye alikufa katika karne hizo za kale, wanafundisha kwamba kuna jinsi ambavyo mnaweza mkafanya mawasiliano na yeye. Kama kwa mfano mimi baba yangu alikufa au mama aliweza kufa, kuna mtu ambaye anaweza nipatie hiyo link ya kuwasiliana na nani? Na wapendwa ambao walikuwa wameshakufa. Na unaona kana kwamba jambo hilo linakukujia na linaonekana kana kwamba ni real. Na jambo hili lipo makanisani, lipo linapatikana katika tuseme cultures zetu. Kuna cultures ambazo tunaamini ya kwamba watu ambao wamekufa wapo, wako hai. Na unakuta ya kwamba wengi wanasema ya kwamba fulani fulani alikufa lakini ameniletea ndoto. Na yenyewe analeta ndoto, na ukienda sehemu hiyo unaweza kufanya nini? Unaweza kumpata. Katika zile jamii ambazo tunaweza tukatoka, unakuta kwamba mtu alitoweka kigafla. Alafu ghafla binvu anatumia mtu fulani kuleta njozi. Na mletea njozi ya kwamba kujeni sehemu fulani nina mtanipata hapo. Na kwa ukweli mkienda pale mnafanya nini? Mnampata. Alafu tunachukua hiyo, unajua ukishachukua hiyo unaweka katika mawazo, inakuwa ni believe. Unaamini ya kwamba kumbe wafu wanaweza kufanya nini? Wanaweza kuzungumza. Kwa hivyo tunakuwa na hiyo deni, natoa mawazo hili kwa Mungu. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, kile ambacho tunajaribu kusema ni ya kwamba Mungu anataka kupitia katika lesoni hii, katika pambano kuu ambao tunazidi kuzungumzia, tuweze kuleta mawazo yetu ya kwamba wafu wako wapi. Hili ni jambo ambalo tunataka kuweza kufahamu kupitia maandiko. Ni maandiko peke yake itaweza kutupatia the clear guidance tuweze kufahamu ya kwamba Mungu anataka tujue ya kwamba mtu akifa anapatikana sehemu gani, ndugu Robert. Na ndiposa tuweze kuacha hii mambo mengi yasema kwamba mtu nimeona njozi ya kwamba fulani alikufa ameniletea hii, mtoto analia sana, anataka kubadilishiwe jina. Hizo ni mizimu. Tutaweza kuona mambo kama hayo kupitia katika lesoni hii. Alafu ndiposa Mungu aweze kutuonesha njia ambayo ni nzuri zaidi. Sijui kama hapo mwalimu, tunapoendelea kuona kwamba watu wengi katika hizi karne ambazo tumeweza kuishi hata leo hii. Yes. Watu wengi wanaamini kwamba mtu akifa afi kweli anabadilika na kuwa kitu kingine. Na tunaona huo kwamba ni uongo wa shetani ambaye ameweza kuweka katika watu waweze kumsahau Mwenyezi Mungu. Ndiposa tunaona kwamba swali, labda tujiulize swali, iwapo leo hii nimekufa na nimeenda mbinguni, mbona basi tunasema kwamba tunamngojea Yesu mara ya pili kurudi? Leo katika kifungu letu la kukariri natoka wa Thesalonike wa kwanza 4 na mstari wa 16 inasomaje mwalimu? Inasema hivi. Wa Thesalonika wa kwanza sura ya 4 aya 16 na 17. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele zote. Yes. So kumaanisha kwamba hapa Paulo anajaribu kutuambia kwamba iwapo leo hii mtu akifa ataenda wapi? Kaburini mwake. Kaburini kabisa. Na akishakuwa katika kaburini mwake, ile parabanda itakapopigwa siku ya mwisho, Yesu Kristo anaporudi mara ya pili katika duniani hii, wafu wataamshwa. Yes. Waliolala katika Kristo wataamshwa kwanza, na walio hai watafanya nini? Wote watakusanyika kwenda mbinguni kumlaki Yesu mawinguni akikuja. Yes. Watabadilishiwa miili. Hawatakuwa na ile mwili ambayo walikufa nayo.
So tunaona kwamba uongo ulianza katika shamba la Edeni. Yes. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 3 sura ya 4 ni kwamba Mungu alisema kwamba hakika mtakapokula hili tunda mtafanya nini? Mtakufa. Na shetani naye akakuja na huo uongo akisema kwamba hakika mtafanya nini? Hamtakufa. So hiyo imeendelea katika miaka na miaka, inaendelea kudanganya ama watu wanaendelea kudanganya kwamba hamtafanya nini? Hamtakufa. Sijui kama ni kweli kwa sababu unaona ni mbinu ambayo shetani amezidi kulitumia. Na kumbe ililianza pale Edeni na wazazi wetu wa kwanza alipowaambia kwamba mkila mtakuwa hakika mtakufa. Mungu alisema hakika, hakika. Yes. Lakini shetani akasema kwamba hamtakufa. Yeye ametumia kwamba hakika hamta. Sasa ona hapa mwalimu, kitu ambayo imeleta tofauti. Hakika hamta. Mungu akasema hakika mtafanya nini? Mtakufa. Hakika mtakufa. Kumaanisha kifo kipo. Kifo kipo. According to Mungu. Tukiasi Mungu, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Ni mauti. Lakini unakuta ya kwamba hata japo tutakufa, Mungu ametupatia tumaini after hiyo. Ya kwamba kama tutaziungama dhambi zetu, basi tutaunganishwa pamoja naye. Kumaanisha lazima tufe tukisubiria marejeo ya Yesu Kristo. Hapo ndipo kuna matumaini. Lakini upande wa shetani pia utakuta ya kwamba yeye analeta ile ambayo ni counterfeit. Kile ambacho ni tofauti na nani? Na ya Mungu. Hakika hamtakufa. Na watu tumechukulia hilo hadi katika nyakati hizi tunakuta ya kwamba bado watu wengi wanashikilia imani ya kwamba uwafu bado wanafanya nini? Wanaishi. Unakuta ya kwamba mtu ana hiyo belief ya kwamba mtu akifa labda anageuzwa na kuwa kitu tofauti. Unapotembea katika ulimwengu wa sasa utakuta ya kwamba kuna wale ambao wanaamini ya kwamba mtu akifa amegeuzwa. Hapa town juzi nikitembea utakuta kwamba kuna paka inaitwa Monica. Wana believe Monica alikufa lakini amekuja katika mfano wa nini? Wapaka. Vitu ni mingi katika ulimwengu huu na shetani anazidi kuleta tofauti ya watu, anateka watu mawazo. Kile ambacho tungependa kuomba mtazamaji ni ya kwamba tafadhali tuweze kuzingatia maandiko ya Mungu. Maandiko yanasema nini? Kwa sababu maandiko haya ndiyo yatakayo tuelekeza katika njia ambazo zinastahili. Ndiposo nakuta ya kwamba ndugu Robert, katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 aya ya 28 inasema hivi: msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho, pia katika jehanamu. Tusiwaogope wale ambao wanaua hii mwili peke yake. Kwa sababu mwili tutaweza kufanya nini? Tutabadilishwa. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tusiweze kuhofia hiyo. Katika sehemu hii ya matokeo hatari ya umizimu, the deadly consequences of spiritualism. Sijui unaweza kusema nini katika sehemu hii? Tunaona kwamba hapa iliweza kuingia aje. Yes. Na watu wakaanza, ikaingia kanisani, watu wakaanza kufundisha katika kanisa kwamba hakika mtafanya nini? Hamtakufa. Watu wa wafi ilianzia katika Babiloni. Tunaona kwamba mfalme Nimrod anapokufa, bibi yake anadanganya ama mke wake anadanganya watu kwamba Nimrod anakaa wapi? Katika jua. Katika, so katika hiyo miali ya jua anafanya nini? Anawaamulika ama yeye ndio anawaamulikia na jua. So tunaona kwamba ibada ya kipagani imeweza kuingia katika kanisa na imepatiwa sehemu katika kanisa, imeweza kuingia. Yes. So na tunaona kwamba ili fundisho la the immortality of the soul limeweza kuingia, lilikuwa na katika hali ya kipagani. Yes. Ama the pagan walikuwa wanaamini hivyo. Lakini sasa, kidogo ikaanza kujipenyeza wakati the pagans iliweza kuingia na kanisa. Kanisa ikawaruhusu wakakuja. Ile njama yao hawakuiacha pale. Kwa sababu hawangeweza kuileta katika direct kwamba ninataka mfanye hivi. Hata na wao walisema kwamba nasi tumekuwa wa Kristo kama nyinyi. Tumechukua sehemu ya mwili wa Kristo, nasi tumehesabiwa kuwa wa Kristo. Lakini in the back of their minds they came with the one agenda so that they can divert the minds of the
the followers of Christ. Yes. Ndiposa wakaweza kupenyeza ingie ndani. Ndiposa tunaona kwamba iliweza kuingia na tunaona kwamba ilipoingia na ilipokelewa kabisa. Ikapokelewa kabisa. So tunaona mpaka kwa leo hii watu wao tunadanganywa. Ndiposa tumesoma hiyo kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 28. Muogopeni yule ambaye atafanya nini? Ataua roho na mwili. Lakini huyu atakayeua mwili hii matope. Biblia inasema kwamba unalala unaposubiria siku ya kufanya nini? Ya kuamshwa. Asante sana. Kwa hivyo unakuta ya kwamba likalijipendeza. Dada White amezungumzia katika kitabu cha Pambano Kuu. Na nitanukuu. Nasema ya kwamba nadharia ya kutokufa kwa nafsi ilikuwa moja ya mafundisho ya uongo ambayo Rumi ilikopa kutoka kwa ukafiri. Iliingiza katika dini ya Ukristo. Hii ilikuwa ni practice ambazo zilikuwa zinafanywa na wale ambao walikuwa ni makafiri. Lakini Rumi ikakopa hiyo na kuingiza katika nini? Kanisani. Ukristo. Ikaanza kupenya Kristo katika mambo ya kidini polepole. Yeah. Kwa hivyo wakawa wanafundisha mambo ya umizimu na kuyaleta kanisani. Na leo hii watu wengi wanafuatilia hii. Ndiposa utakuta kwamba wale ambao wanakufa wanapatiwa majina, wanaitwa saint, mtakatifu Roberto, mtakatifu Antoni. Na mimi tayari nimefanya nini? Umeshakufa. Kwa hivyo watu wananiabudu mimi ambaye mimi ni mufu, yani, badala ya kuabudu Mungu. Umebadilika sasa, unakuwa Mungu mwingine. Mungu mwingine. Lakini Anton, yes. Biblia inasemaje katika kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 5? Biblia inasema hivi: wafu walio hai wanajua kwamba watafanya nini? Watakufa. Lakini wafu hajui lolote. Iwapo mlikuwa mmekosana, iwapo mlikuwa amekutendea mabaya, ni kwamba mawazo yake yote pindi tu atakapokufa, mawazo yake yatafanya nini? Yataisha. Na unaposoma hiyo Mhubiri 12 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba atarudi wapi? Mavumbi. Atarudi wapi? Mavumbi. Kwa mavumbi. So kumaanisha kwamba huu mwili ni kifo, ni kulala tu. Ni katika hali ya kulala, unapumzika ukingojea marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili. Lakini shetani anajaribu kufanya hiyo. So ndio tunaona kwamba these teachings leaves them with no protection against the deception Satan can foist on them, especially on this final crisis. Kwa hivyo utakuta ya kwamba ukisoma kitabu cha Isaya, niposa nikuwa nitaka kusema wana wa Mungu tafadhali tuwezi kutahadhari. Kitabu cha Isaya kinasema kwamba to the law and to the testimony, if they speak not against the law, there is no truth in them. Kumaanisha ya kwamba kama hatutaenenda kupitana na neno hili, hapana nuru, hapana kweli wapi? Ndani yao. Kile ambacho kitaweza kukupatia mwongozo bora kutokana na mambo ya umizimu ni neno la Mungu. Kama Wakristo tutashikilia neno la Mungu, itatupatia the clear picture ya kujua ya kwamba mtu akifa anaenda wapi. Tumepata mfano mzuri katika kitabu cha Mhubiri. Bwana anatuambia kwamba mtu ambaye amekufa afahamu lolote. Hadi anangojea wakati ambapo ufufuo utafanya nini? Utakapokuja. Wakati ambapo Kristo atarejea mara ngapi? Mara ya pili. Hapo ndipo watu wataweza kufufuliwa. Lakini sisi ambao tuko hai, hata sisi pia tutaweza kufanya nini? Tutalala. Na hatima ya mambo yote tutabadilishwa. Hatutatangulia wale ambao wamefanya nini? Wamekufa. Siku ya ufufuo tutaweza kubadilishwa sote kwa pamoja. Kwa hivyo mambo haya ni baadhi ya mafundisho ambayo yanaingia na yanatokana na mambo ya kichawi. Unajua umizimu ni mambo ya kichawi. Wana wa Israeli walipatiwa onyo, waliweza kuonywa sana. Kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, Torati 18 11 moja inasema mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Watu kama hao walipaswa kupigwa mawe hadi kufa. Hiyo ni kitabu cha Walawi 20:27. Kuna matokeo ambayo yalikuwa. Wale ambao walikuwa nafanya urogi, wale ambao walikuwa nafanya uchawi, wale ambao walikuwa nafanya mambo kama hayo. Ukipatikana katika taifa la Israeli, wana wa Mungu ambao walikuwa wametengwa, ulikuwa unapigwa mawe hadi kufanya nini? Kifo. Kwa hivyo
ilikuwa ni marufuku kwa wana wa Mungu kufanya kushiriki ushirikina, kushiriki mambo ya uchawi, kushiriki mambo ya kuzungumza na wafu, kucommunicate hiyo. Ukipatikana Robert ulikuwa unapigwa mawe hadi kufanya nini? Kufa. Kwa hivyo tunapojaribu kuleta katika karne hii, sisi ambao ni wa Kristo wana wa Mungu, the same warning tunapatiwa na sisi pia. Kwa hivyo hatustahili kufanya communication na any medium ambayo inatoa mawazo yetu kwa nani? Kwa Mungu. Kwa Mungu. Ambayo itafanya macho yetu itoke kwa nani? Kwa Mungu. Mungu. Ambayo itafanya mafikira yetu iweze kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo tumepatiwa warning kama hayo sisi ambao tunaishi katika nyakati hizi. Kwa hivyo matokeo hatari hayo yanaharibu mawazo, yanaharibu mioyo yetu, yanatutoa mbali na nani? Na Mungu. Kwa hivyo wana wa Mungu, tafadhali tuweze kutahadhari, tushikilie neno la Mungu, kwa sababu neno hili ndilo litakapotupa mwongozo bora katika nyakati zijazo. Neno la Mwenyezi Mungu ni taa la mwanga ama na linalotumulikia katika njia zetu. Yes. Unaposoma katika kitabu cha Saburi 119 mstari wa 105. So tunaona kwamba iwapo hili neno ndio mwanga ambalo nalo tumulikia katika njia zetu. Na Isaya akasema, Isaya 8 mstari wa 19 na 20 kwamba iwapo awasungumuzi kulingana na neno, na neno hili, basi hamuna mwanga wapi? Ndani yao. Ndani yao. Kwa hivyo ndugu Robert, tunahakikisha kwamba tumezungumzia sana sana mambo ya communication na bebe. Yes. Ambayo inapatikana na hii fundisho tu moja ambayo ni spiritualism. Ningependa kuombaambia ndugu mtazamaji ya kwamba spiritualism entails a lot. Imebeba mambo mengi zaidi. Apart from communication with the dead. Ujue hapa ndipo kuna uchawi ndani yake. Wachawi wanategemea hii. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuleta tu picha kamili. Uangalie madhehebu ambayo yamekuja kwa leo hii. Karne ambayo tunaishi. Ni wengi ambao tunataka tupatiwe nyota. Tunaenda kwa wale ambao ni wahubiri, wanakuja. Hii ilikuwa ni uganga. By then ilikuwa ni uganga, si ndio? Nasema ni uganga. Lakini sasa utakuta kwamba makanisani yanajipenyeza. Kwa sababu tunatafuta nyota mwingine makanisani. Hii ni uchawi. Hii ndio ambao Mungu alikuwa anaonya wana wa Israeli. Sisi ambao tunatafuta mali, cult. Watu wengi sasa kwa sasa hivi wanaenda kwa cult. Tunatoa sacrifices. Vitu kama hivi vilipigwa marufuku kwa wana wa Israeli. Leo hii cult ndio ina control nini? Ina control ulimwengu. Na cha kushangaza, shetani ametumia mbinu hiyo hata kuingilia katika viongozi, wale ambao ni marais, wale ambao ni viongozi, anawatumia wao na kuwashirikisha na dini, na watu wengi wanashikilia hiyo wakiamini ya kwamba hapo ndipo pana nuru nini? Pana nuru yao. Tafadhali tutahadhari na tuelekee katika neno la Mungu ili iweze kutukomboa na mambo haya. Mwalimu Anton, bado hapo tunaona kwamba wafu hatuna uhusiano kabisa. Pindi tu hivi unapokata roho leo hii, hata yes, vile tuko na wewe hapo hivi, uhusiano wako na mimi na wewe umefanya nini? Umeisha. Unaposoma katika kitabu cha Saburi 146 mstari wa 4 inasema kwamba wafu hawana ijara yoyote. Yes. Wafu hawajui lolote ambalo litakalo linaendelea kufanya nini? Now, hatuna uhusiano wowote. Yes. Kwa hivyo tusidanganywe kwamba mtu akifa baada anarudi. Lakini shetani huwa ule ujanja ama uongo aliotumia mwanzo ndio ule ule bado mtu anakuja. Yes. Ni wale the demons ndio wanakuja in the form of yule ambaye mpendo wetu aliweza kufanya nini? Aliweza kufa. Na ndio unaomuona kweli kabisa ni yeye. Na mtazungumza. Wapo haujui hili neno la Mwenyezi Mungu, kweli utadanganywa. Basi. Utadanganywa kabisa. Lakini ukishua neno la Mwenyezi Mungu hautadanganywa kama. Ningependa tuweze kushikanisha mambo mawili. Tunataka kuangalia mambo ya wafu katika Agano la Kale kwa sababu hili ndilo linatupatia mwongozo kamili. The Old Testament and the New Testament inasema nini kuhusu watu ambao wamekufa? Alafu tunaingia katika kifo katika Agano Jipya, the New Testament, kwa sababu hiyo ndio msingi wa Biblia. Hapo ndipo tunaweza kukutana kwamba Mungu ameweka msingi wake katika nini? Katika neno, katika torati yake. Kwa hivyo tunapoangalia katika sehemu hii ya kwanza, ndugu Robert, the state of the dead according to the Old Testament. Inasema kwamba mtu akifa anapatikana wapi? Kutupatia mafungu, na pia utaweza kutuelezea kwa kina yake. Unaposoma katika kitabu cha Danieli 12 mstari wa pili. Unaposoma kitabu cha Ayubu 25 mstari wa 26.
Tunaona kwamba mtu akifa analala, anapumzika katika usingizi wa mauti. Yes. Alisema ni usingizi wa mauti. Usingizi wa mauti. Kumaanisha anangoja ufufuo. Unangojea ufufuo. Mm. So, hautakuwa kwamba umetangulia pale mbinguni. Yes. Na wengine wanafanya nini? Wanachomeka katika jehanamu. Sasa hapo kishua kabisa. Hapo ndio swali sasa mwalimu linakuja hivi. Mm. Iwapo Mungu ni upendo. Mm-hmm. Na kwa sababu the entire lesson we have seen that God loves us. Mm. If God loves you, Anton, will you see your mother burned in hell forever, for eternity? No. Hii ni katika yale mafundisho ambayo tunaletewa kwamba leo hii nikifa ninaenda jehanamu. Ni kama nilikuwa ni mtu wa Mungu, ninaenda wapi? Mbinguni. Hilo ni fundisho ambalo ni fundisho potofu. Hata katika Biblia, Agano la Kale tunaambiwa kwamba mtu akifa anaenda anaingia katika anarudi katika mafumbini akiwa amelala katika uzingizi wa nini? Uzingizi wa mauti. Anapongojea siku ile Yesu anaporudi mara ya pili, amchukue, amfufue, aende kupumzika. Amina. Kwa hivyo katika sehemu hii tunakuta kwamba kama tunasoma Agano la Kale, tutabase katika kitabu cha Zaburi 115 aya na 17 ambayo inasema ya kwamba the dead praise not the Lord, neither any that go down into the silence. Kumaanisha kwamba wale ambao wamekufa hawawezi hata kumfanya nini? Hawezi kumsifu Mwenyezi Mungu. Na mtu yeyote ambaye ameelekea kaburini, yeye mambo yake ni kwamba amefanya nini? Imeisha. Sisi ambao tuko hai, sisi ndio tunaweza kufanya nini? Kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu. Kumsifu Mwenyezi Mungu. Na tunajua ni nini ambalo linalofanyika. Na kwa sababu hiyo ndio tunagundua ya kwamba basi sisi ambao tuko hai kwa wakati huu ndio tunastahili ku make choice sasa hivi. Sisi ndio tuko na uamuzi wa kuweza kuchagua ya kwamba nifanye nini? Niweze kumchagua Mungu. Ndiposa tutakapokuja kuondolewa katika usingizi, tutakapokuja kuamshwa, niwe na mawazo ya kwamba Yesu Kristo anafanya nini? Anarejea. Huyu ndiye tumekuwa tukifanya nini? Tukimsubiria ama tukimngojea. Ipo hapo ndipo ningependa kuweka mawazo yetu sisi kama waumini ya kwamba tulale tukijua kwamba Yesu anafanya nini? Anarudi. Kwa sababu tutaweza kuamshwa. Hilo ndilo tumaini ambalo tuko nao. Lakini kwa sasa hivi wale ambao ni maiti, kitabu cha Agano la Kale, kitabu cha Zaburi inasema kwamba awafahamu lolote. Afahamu hata ya kwamba ameacha watoto nini? Nyuma. Afahamu ya kwamba ameacha kwa mke wapi? Nyuma. Afahamu ni nini ambacho kinatendeka katika ulimwengu wa walio hai. Yeye anangoja, anapumzika katika kaburi. Na pia ukiangalia katika vitabu zingine, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, sura ya pili aya ya 10, ilizungumzia mfalme Daudi. Unasema kwamba alilala pamoja na babu wale wazee na akazikwa. Kumaanisha kaburi la Daudi lipo mpaka wa leo hii linasubiri nini? Kufufuliwa mara ya pili, wakati Yesu atakapokuja mara ngapi? Mara ya pili. Hiyo ni Agano la Kale. Ukijaribu kuangalia katika kitabu cha Wafalme 11, Wafalme wa Kwanza huo 11 aya 43. Tumezungumzia kuhusu Daudi au Wafalme wa Kwanza 2:10 na 10 na aya ya kwanza ama 10. Utakuta hata Solomon mwana wa Daudi ambaye alikuwa ni mfalme, hata naye pia alikufa, akazikwa pamoja na nani? Na babu. Kaburi lake liko hadi leo hii. Si ya kusema kwamba Sulemani yuko wapi? Mbinguni. Yuko mbinguni. Yuko katika kaburi. Anangoja uamsho. Na vitabu kama mfalme Jeroboam, Wafalme wa Kwanza 11 aya 44, inatupatia the same picture ya kwamba Jeroboam alilala, akazikwa pamoja na babu, anasubiria wapi? Ufufuo. Kwa hivyo ni vitabu ambavyo vinatupatia picha kamili, taswira kamili ya watu ambao wamefanya nini? Wamekufa katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale. Sio kusema ya kwamba kuna mahali ambapo wamefanya nini? Wamepelekwa. Tofauti na kile ambacho tunapatiwa leo hii. Kwa hivyo roho ambazo zinatongoza leo hii ni roho ya mashetani, yale mizimu. Yanatembea katika ulimwengu kukuja kutuchanganya, tuweze kuamini ya kwamba wale ambao wamekufa, kama alitenda mema, yeye yuko sehemu fulani. Na wale ambao walitenda mabaya, wameweka katika sehemu nini? Kumaanisha Mungu sio Mungu wa nini? Mungu wa upendo. Ndiposa tunaona katika Agano Jipya. Je, kifo huwa kina imewekwa katika hali gani? Vile tumesoma katika Agano la Kale, kifo ni kulala.
katika usingizi wa nini? Wa mauti. Na katika agano jipya tunaona kwamba unaposoma Yohana 11 mstari wa 11 hadi 14, hiyo Yohana 21 mstari wa 25. Yes. Unaposoma Timotheo wa 2 1 mstari wa 1 hadi 54. Na hiyo wa Thessalonike wa kwanza tulisoma 4 mstari wa 15 na hadi 17. Tunaona kwamba katika agano la kale na agano jipya inatumia mfano wa kifo kwamba watu huwa ni usingizi. Na unapoangalia katika Biblia imeandikwa mara 53. Unaposoma kwamba kifo ni usingizi wa mtu analala pasipo kujielewa. Mfano, wakati mtu umelala usingizi, unaelewa, unajua ni nini inafanyika? Hufahamu. Hautafahamu. Hakuamke. So na hawa wamelala katika hali ya usingizi wa mauti pasipo kuwa wanajua, hawajui lolote ambalo linalofanya nini, linalofanyika. So tunaona kwamba tusiwe tukidanganywa kwamba mtu akifa kuna wale ambao bado huwa wanakuja kututembelea. Wapendwa wetu hawatutembelei. Wakifa, biashara yetu sisi na wao imefanya nini? Imeisha. Asante sana ndugu Robert. Hivyo both the Old and the New Testament zinashirikiana kusema ya kwamba wafu wamefanya nini? Tunangoja tarumbeta. Kati ambapo Yesu atakuja kutufufua ama kutuamsha. Atupatie ile mwili sasa wa kutufanya nini? Wa kutokufa. Hapo ndipo tutaweza kujumuishwa na ndugu na jamaa katika ufalme wa nani? Ufalme wa Kristo, ambao ni ufalme wa umilele na milele. Kuna jambo ambalo ningependa tuweze kuangalia, alafu ndipo sasa tuweze kufunga lesoni hii. Kuna mambo mawili. Umizimu katika siku za mwisho. Tuna sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, ndugu Robert. Sijui unaweza kusema mambo yapi katika sehemu ya umizimu katika siku za mwisho? Tunapoangalia mwalimu, shetani huo atatumia ile mbinu bado hajabadilisha. Atafanya ishara na miujiza. Tunaona kwamba hata miujiza, watu wanafanya miujiza. Yes. Watu wanasema kwamba wanaponya. Viwete wanaponya, wanatembea. Yes. Ni kana kwamba they are blaspheming. They are taking the position of God that they can heal. Sijui kana kwamba kuna mwanadamu akona nguvu kama hizo. Hamna mwanadamu ambaye akona nguvu za kuponya. Hiyo ni kukufuru kwamba they are taking the position of God. So kama nimechukua sehemu ya Mungu, ninajiita reverend. And we know the only reverend is God. He is the only one who is holy. Mungu ndiye mtakatifu. Mbona mimi nijiite mtakatifu? Unapata unaitwa Anton the Saint. Ukiwa umekufa. You are the saint when you are alive. Wakati uko hai ndio unaitwa mtakatifu. Kama unafanya katika hali ya mapenzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ukifa, unakufa ukingojea. Mifano hii tumesoma katika kitabu, hizi vitabu tumesoma hapo nyuma kwamba mtu analala. So katika hiki kipindi cha mwisho, shetani huwa anaendelea kutayarisha mbinu kubwa ya kuweza kuwapotosha watu. Lakini usisahau kwamba hajawahi tumia mbinu mpya. Ni hile hile, lakini anaendelea kuvisha tofauti. Yes, anaendelea kusukuma kwa nguvu. Ndiposa tukaweza kufanya nini? Kuona kweli kuna jambo ambalo analolifanya. Umizimu katika siku za mwisho. Unapojaribu kuangalia kitabu cha Ufunuo sura ya 13 aya ya 13. Utaona kuna coalition hapo. Kuna coalition ambayo inaongozwa na yule joka ambaye ni shetani. Alafu akaleta mnyama ambao ni serikali iko ndani. Alafu kuna mwingine hapo ambaye ni nabii wa nini? Wa uongo. Hao watu wamefanya coalition. Kwa hivyo wanashirikiana kwa pamoja. Kwa hivyo kuna joka. Dangerous. Anapatiana uwezo wake kwa mnyama ambaye ni the kingdom ambaye is ruling. Alafu kuna nabii wa uongo ambaye anapokea zile power kutoka kwa nini? Kwa mnyama. Mnyama anasinikiza. Kumbuka powers zimetoka wapi? Kwa joka. Kwa hivyo lengo kuu ni kupotosha. Na wanapotosha kutumia miracles.
Kwa hivyo leo hii watu wengi wanapotoshwa na miujiza ambao zinafanywa na wale manabii wa uongo. Mboka sio manabii wa kweli. Mm-hmm. Njoo upokee nyota yako. Njoo ufanyiwe hii na hii. Na mawazo ya watu wengi imefanya nini? Imeenda pale. Kwa hivyo tulikuwa mbele tahadhari na yule ambaye atafanya nini? Ataangamiza mwili huu. Mm-hmm. Lakini sio yule ambaye ataangamiza mwili na nini? Na roho. Kwa hivyo wana wa Mungu tafadhali, tunaishi katika nyakati za mwisho. Mm-hmm. Wakati huu sio wakati wa kuweza kutegemea miujiza. Wakati huu sio wakati wa kuweza kutegemea yule ambaye ni nabii. Wakati huu tunaambiwa kwamba kila ambacho kitaweza kutunusuru ni kama tutaweza kushika neno la Mungu. Mm-hmm. Hii ni karne ya kuweza kunyenyekea machoni pa Mungu. Mm-hmm. Ni Mungu atuelekeza ya kwamba yeye ndiye mponyaji. Yeye ndiye ataweza kufanya nini? Ataweza kutuokoa. Kwa sababu ya hayo, utakuta kwamba wengi tumepotoka kwa sababu tunategemea zaidi manabii wa uongo na wanatupotosha. Wengi tunakimbilia mali na unakuta kwamba tunaenda kwa wale wa manabii, panda mbegu, uweze kufanya nini? Uweze kubarikiwa. Hili moja umizimu. Mm-hmm. Na watu tunafuata njia hizi. Mm-hmm. Kwa hivyo tafadhali mtazamaji, tahadhari na kile ambacho unafanya nini? Unapandishwa katika mawazo yako. Mm-hmm. Kile ambacho unashuhudia na nini? Na macho yako. Na kile ambacho unayasikiliza na masikio yako. Kwa sababu ndiyo yatakayo kupotosha na Mungu. Mm-hmm. Na lakini shikilia neno la Mungu. Uweze kuyasoma, uweze kuyasikia, na uweze kuyafuatilia. Kwa sababu ndiyo nuru ambayo itakuja kutuokoa katika nyakati hizi. Umizimu katika siku za mwisho, sehemu ya pili, ndugu Robert. Inasema hivi kwamba our hope of salvation, yes, is rooted in Christ and Christ alone. Yes. His blood-stained hands are beckoning us to a free sacrifice. Yes. The sacrifice which he did on the cross once and for all to save humanity is still beckoning you, my friends. Yes. Anakuita kwa upole, njoo. Yani hatuna chochote ambacho tuliweza kulipia. Mm. Yesu aliweza kutulipia yole, yote pale msalabani. Mm. Na urejea hapo wa Kristo mara ya pili. Mm. Anakuja kuchukua wake. Yes. Unaposoma katika kitabu cha Titus chapter 2 verses 13. Mm. The second coming of Christ calls us for the blessed hope. Amen. Na hilo ndilo lile shetani ambapo anajaribu kupinga. Mm. Satan's goal is to destroy that hope. Mm. He will perform miracles. Yes. He will perform signs. Mm. He will do wonders so that we can believe he is doing the right thing. Mm. But tunapoangalia sana kwamba anajaribu kutupotoza ndiposa tusiweze kufanya nini? Kusongea karibu na Kristo. Kristo aliweza kumshinda pale mbinguni. Yes. Kristo akakuja hapa akamshinda pale msalabani akafa na hakika akafufuka. Ndiposa anataka kutudanganya. Iwapo Kristo ndo uokongo hakufufuka, basi kuna tumaini gani tena? Hamna tumaini kabisa. Kwa sababu hiyo tunapotamatisha. Na tungependa kuambia mtazamaji angalau aweze kuwa na tumaini. Katika sehemu hizi shetani amepotosha watu wengi katika nyakati hizi kupitia kwa mafundisho ambayo ni ya nini? Ya uongo. Wengi tunafuata madini ambayo sio ya kweli. Wengi tunafuata Kristo ambayo sio Kristo wa nini? Wa kweli. Wengi tunaamini katika wafu ambao hakuna nini? Hakuna tumaini. Kile ambacho ningependa kumwambia ndugu mtazamaji ni ya kwamba tafadhali tumtazamie Yesu, hapo ndipo kuna nini? Kuna matumaini. Na kilicho nifurahisha ajabu ni kitabu cha Ufunuo 14 aya ya 12 ambapo tunamalizia. Na inasema hivi, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Amen. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Kumaanisha kwamba japo ulimwengu umeweza kupotoshwa, lakini bado kuna masalio. Wale ambao wanafanya nini? Wanashika sheria za Mungu na wana ushuhuda wa Yesu. Na wana ushuhuda wa nini? Wa Yesu, wa Yesu Kristo. Hapo ndipo ningependa kuweza kuacha mtazamaji. Shikilia imani ya Yesu Kristo. Na pia ukaweze kushikilia neno takatifu la nani? La Yesu Kristo. Katika karne ambazo tunaishi, wakati ambao ni mbaya zaidi, ambapo nguvu za mapepo, mizimu, inatembea na inapotosha wengi, tuweze kushikilia neno hili. Na tukaweze kushikilia ushuhuda wa nani? Wa Yesu Kristo. Na ndiposa tutaweza kuokoka, na tutaweza kuona tumaini
wakati ambapo Yesu atakaporejea mara ya pili. Asanteni sana kwa kuweza kuwa nasi na Mungu aweze kuwabariki tunapopata ombi la mwisho. Tuamini na tuombe. Asante kwa sababu ya lesoni ya siku hii ya leo. Umeweza kutufundisha mengi kutokana na mambo ya mizimu na tukaweza kuona jinsi ambavyo shetani anazidi kutupotosha tokea kule mwanzo. Lakini kuna tumaini Mungu mwenye enzi ya kwamba ujio wako mara ya pili utakuja kutukomboa. Tunataka tuweze kuegemea neno lako kwa sababu neno hili ndilo litaweza kutuokoa Mungu mwenye enzi katika nyakati hizi ambao ni mgumu zaidi katika maisha yetu. Kuwa na ndugu mtazamaji Mungu mwenye enzi uweze kumpatia faraja na tumaini. Sisi pia ukaweze kuwa pamoja nasi tunapojaribu kueneza neno lako. Mungu mwenye enzi tupatie nguvu na ujasiri katika kueneza neno hili. Kwa pamoja nasi niweze kutupatia maneno ambayo ni ya matumaini na upendo wako, amani yako ikaweze kuwa pamoja nasi leo na hata milele katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Amina.